guys, we're genie. Ish, that is Sasa. So anyway, guys, I'm back again. Duncan Gidenje. If you're not, call me Jababy. So am I. So that's my bro, like a small bro. So leo, sato yangu na uthi. Alafu pia nataka msalimia kina Lulu na Maxi. Lulu, Maxi, hi. Say hi. Hi. Hi to the vlog. So my guys, inaitwa Swangalie, inaitwa Lulu, you know? Lulu. You see? It happened. I know. So inaitwa ingine inaitwa Maxi. Maxi, say hi. Wanapenda kulala. Ona, Lulu, stop it. So, this is Maxi, my guys. Ah, Lulu, stop it. So, Lulu, ona, Lulu, mchezo. Lulu, stop it. Maxi, huyu ni mzee hana maneno. Huyu ni boy child. Boy child hana maneno, lakini yaka slikwini. Kanataka tu aki yaka. Aka ni nani? Nani anapenda kurukaruka hivi? Nataka kuoga. Mwone venye sato yangu tu umanzi venye na kuanga. Boring Saturday. So, nioge. Tuchomoke. Nwazungushi hii. Sijui loresho reji ya mapunk. Sijui wajitama mapunk whatever. Alafu, tuchukue Lulu, you know, you see Lulu, atoma you, you know, you understand atoma you. So guys, nataka tutu, muone tutu vitu, tuwa leo to Saturday, si tuigi sana. Lakini utajua nikivaa na cheki kuna kakiu hapo na ka brush. So guys, as you've seen, isipokuwa kiatu na gym zeko cha nayo. So nataka kuingia kuoga, dead away the barrel. Harafu to the out, neither asiga enough the time. Acha tuone kwa iPhone. Mnaona iPhone ni Nokia. So guys, it's 11. Unaona? Guys, tetrabla. It's 11, my guys. So guys, Indolulu.
Endo kadem, leo ndo karata kwenda. Lulu, let's go. Let's go, let's go. Let's go. Baby walk. Gayo wera nemo rito e. Ah. So. Let's go. Entabi. So we're gonna call Larissa Ridge. Manu, wacho ujenda hata ujavaa nguo. Au ujavaa viatu utachomeka huku. Ha, haya. Okay. Sawa. So guys, bro yangu apenda kunisumbua. So undo Lulu. Lulu. Come, come, come. Bone tradhi na ke walk mode. Kuja Manu. Ona kedete kuthumbura ma. Aditanga nini? Kuja ushike dogi. Okay, let's go for a walk. Okay. Haya, chode. Na usiachilie. So, uwe ni bro angu. Na Lulu. Usikimbize. So, my guys. So, nilikuwa nasemaje. Isi atu yangu ni boring. Jua. Kai. Inei. Inei. Ma. Alafu, unaona bro ndo uwe ameweza kujikokota. Simuende, mkiwa nyinyi wawili. Nini. Wana, sijabeba cash, daddy. Umebeba pesa? Huh? Okay, let's go, basi. Ah, nini kasile kwenye sina? Nisijabeba. Ten bob. Aki umto hini kai. Anyway. Guy, nami sina. Usiachilie. Twende, twende, tuonyeshe watu Larissa Ridge, twende. Oh my God, to say that I love. Leg over. Bethe napenda naija, wasi. Twende. Kuna ingoma ya nani, Mr. Easy, Legova. Aki napone ngomo. Lulu. Simu wacha kukimbia, acha nachukue. Niaje. Tuende ni simu. Dogu kaka tiriri, kai hii kukwe na togu itine. Mwana? Kosho. Legova. Legova. Churudini. Churudini. So my guys, I'm back. And turn the Lulu. Yeah, let's go. So a butil, I can't go back on Ufala. So guys, I was saying, hey, so kwato many pima, hey, ati so she, anakonga na mabisho na konga hapo karibu. So many pima kwa mabisho na mabisho na wazami ni ntawanishi. Tusikiza di unatembea na American dogs. So anyway, na mimi sasa nimetoka, enda walk. Lulu. Naunda Lulu, nana nisumbua sana. Abu tuende.
Mbu, let's go. Lulu. Sa, operate, tafadhali. So? Ah, aki Lulu. We, hivi utawasana mnakuanga hivi wadogo mkona moto hivi. So, Ridge kama kawa, Ridge kama kawa, Ridge kama kawa. Hebu tuende. We, alafu. Alafu. Ati Land Rover. Eh? Ujama wapena kuteta. Ujama wapena kuteta. Kuja? Wapena kuteta sana wewe. Eh? Unaona sasa mimi, eh? Laji imevinywa. Alafu sasa. Shika, basi chinja hii. Chinja hii ukule. Eh? Hii ni nyama yake ni tamu, mimi nawaambia. Jua nini? Hata sijasikia vibaya. Ja virusi. Ati nini kama gani? Uzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Ati kona nini Morio? Kona corona. Ati uyu. We. Akona corona. Really? Lulu abu pik, abu mauyu. Raje kikuma utapata. Hey. Naweza pi. Wakadani amkize corona. Where is it? Sikiju umbo. How? Abu ana oja ma. Abu mauyu Lulu. Ena disha fungua viatu ni kukimbia. Yani kutuledi. Ijiwa mzido na tupa tuko mkuu haragaraka. Zimu jia. Uwe ndo Lulu sasa. Jia ina hauma. Yani? Ijiwa ni kari. Haa, hii kwa exercise. Hmm? Ano nye menunua? Eh? Ino nye menunua? Kununua nini? Ah, yapana. Wewe unakuwa kwaje? Eh. Inaitwa kwa oatcake. Hii ni slip inaitoka ngi ni nini wewe? Badani hii ni akasi na kibera hii. Oni ni minji minji. Acha ufanye. Hii itakufa ka ah itakufia kare njoo napenda harufu tamu. Hizi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Hezi fika. Ati? Hapa tukamisi. Eh? Sasa ona teta. Abu ati? Danje. Eh. I need some mambo to bad by that. Eh, waza kumekauka hata mimi. So guys, hiyo ndo exit ya Eh? Ndio wa pala kuteta. Tora teta nini tena? Wewe teta nini? Ona. Eh. Guys, unaweza ngo kule chapo. Eh. Hapo hapo. Ndoka huko. Ah, sawa. When the night is still young. So guys, ina la resha yote, lakini hizi ni hizi ni apato zingine. Oh my god, guy. Wewe, mashaina, suku juku. Mwanawe kudo magari miki, kudo magari miki. Tunatebea. Kwa kuna sreku inamejua mimi nafanya vlogging. Mas. So, akila resho na new things sa zingine. Nakuwa natuwa kwa uda, kusawana. Ah, ni maidola sa meka hapo chini. Wapige udaku, wapige udaku. Awa. Lazy how, wow. So this house.
for real, lucky. Lucky Saturday and I'll be lucky. Hey, I know. Lucky they are calling, you know. Little. And I'm scared. Every Saturday na kwa grade bende. Any members? Zimbabwe.